Kwa hii mbegu ya Abraham, jua kanoni. Jua, Abraham ya nane, tisa. Unasema kwamba halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao. Katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Niwatoe katika nchi ya Misri. Kuna agano ambalo Mungu alilifanya na Musa, si Musa tu alilifanya tangu nyakati za Abraham. Tangu nyakati za Abraham. Akawashika mikono ili awatoe. Ehe. Mstari wa tisa dia. Si anasema kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Pointi ya tatu. Jua kudumu kwenye agano ili Mungu akujali. Jua kudumu kwenye madhabahu ili Mungu akujali. Mungu huwa amwachi mtu, lakini mtu ndiye huwa wa kwanza kumwacha Mungu. Ni kwamba hawa ndio walioanza kuto kudumu kwenye agano. Umekaa tu siku mbili kanisani hujaona nabii, ah nabii sijamuona, sijui nini. Huyo, huyo. Neno linasema kuna wakati malaika ushuka na kutibua maji. Sasa ile malaika anashuka wao umeshakula kona. Kumbe malaika ndio alikuwa anakushukia saizi wao mzako umeshakula kona. Dumu kwenye agano. Amen. Dumu kwenye agano. Amen. Tumefanya agano kwa imani zao. Tumefungia matu. Msikilize Mungu akutendee mema. Ni soda kweli. Yaani nimemcheka mtoto, yani nilishikwa kucheka mpaka nikamwambia wewe umeniambia hata mimi basi. Ananiambia, "Yaani unajua mimi napata raha. Raha nikuta tu account yangu imewekwa hela. Raha." Aye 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 aye. Haushangilii kwa sababu sio yako. Hata Yesu anasema, "Kuna wengine kati yenu hawataonja mauti." Amen. Ingia katika raha. Napokea kwa jina la Yesu. Mstari wa 10. Anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli. Baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika. Nitaziandika. Nami nitakuwa Mungu kwao. Nitakuwa Mungu kwao. Nao watakuwa watu wangu. Nao watakuwa watu wangu. Nitaandika zile sheria ambazo nilikufundisha wiki iliyopita kwamba Abraham alitoa fungu la 10 kwa Melkizedeki. Jifunze kutoa zaka ili Mungu aandike. Yeye atakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mwana wake. Yes. Kinachofanya hatu kinikataa si baba hiki. Hatu kiniacha mpaka nisalimie. Yes. I am a church of God. Ipo tu nikishajijua hivi mimi unisumbui. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajijua wewe ni mtoto wa Mungu. Yes. Amesema nitaziandika sheria zangu. Sheria ni zipi? Ni utawaji, ni kuabudu ibada, ni kuhudhuria kanisani, ni kuipenda madhabahu, ni wokovu. Hizo ni sheria. Ni kumwamini. Hizo ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kilichofanya wewe ukiwate wa Rista sheria ya kuamini na kukaza macho. Sema Yesu nisaidie. Yesu nisaidie. Aha. Mstari wa 11. Nao watafundishana kila mtu na jirani yake. Kila mtu na jirani yake ndio tunafundishana hivyo. Ukiona wewe unafanikiwa, mwanzio kila siku anakuja nguo imechakaa, muulize. Hivyo unasikilizaje mafundisho? Shida ni nini mpendwa nikusaidie? Basi kafanyia hata kanisani basi. Ndiyo. Fagia hata kanisani. Yamkini Mungu atakuja kuna mwanzio amefuta viti juu za kapao kuku hapa hapa. Yes. Mfundishe mwanzio, ukiona wewe unapata raha, muingize mwanzio kwenye raha. Amen. Usio mchoyo. Ndiyo. Tunaelewana? Amen. Ukiona simu yako tu inaingiza tititi tititi mpesa mpesa. Muulize na mwanzio hivyo kutwa nzima ulishaingiza mpesa? Ndiyo. Akaunti yako ulishaingiza tania tangu asubuhi? Muulize. Usimwoga muulize. Ndio tasubuhi kweli. Ndio. Atakwambia nina mwezi. Unamwaka. Tena na yeye kampipu mtu. Kamuomba.
hapana ninata